شايزو تنزل ليو نعم زي هفاضي هم جوات هاي نزلو كان زجيري ونم جنيكوني اما شبابي وانا كان اوجه وطول مو problem يوم ذا جيني رودينا بوكانا يما هاكام يما هاكاما وما ضمان وايزا نوزا جيريزي او كان لداه جيلونا واندو يلداه جيلونا واندو يوانوني او تندوني او هانتاولي ما هاكاما يمريا يكون هاي مريا بامبا ويامبر ikao bidi ikengwa ona leda ho yilo ikao bidi ikengwa wa juwazi jilio yabo yabo nyizo tsino nyizo tsine mahakama ikakwa jazini kai media ikoni ema shababi wanuwa uwaelewa yabo zeno unzo nzelo soni matu awa ngenga vitu zao haini mdu ujuo waba hane dosenu iliu ni haini mdu uwaelewa waba hane dosenu iliu wali tafadhali watafadhali waneze mbio wali hifadhi basi isi karjalumeo karjalume wano nezi ya mnyezi mungu baheni zifanyishawo za mnyezi mungu ngaranzo mjia ikuna hawa saa wadikea haruma amani na usalama na tartibu watike wangu wabali ya mashakamu hawa hauka wakotuwa kwa jaza la harumali bavulinu isha wajangwa unadahua harumali bavulinu wali wani yao kwa nauja uliwani ya hamashaka kwa nauja uliwani ya hankoli na wani wali waniye huma hakama haini munyilu ya nikiwali ya munga rumbamu huma hakama Owa nshoda honi huwa vasa, wando onilu. Owa nshoda ya watu ndo onilu. Na mbitape ni mahakama, baisha mande ili ya hambe mwanama, ya amba ye meri ya hatu, ngejoshi na hifadhile daho ilu. Haunyi ni mahakama, nga mjogja wa hifadhile daho ilu. Hawoi jandar meri, hainu wa mjogu wa kuwondo hifadhile daho ilu. Norti karma problem. Baizo problem izo pia nartashi wa usi wana waikoni, hausi mji waikoni, hainizjo jirarmu ya arulu ya hatu, ya wizo za hatu. Hawa nge namtafallal, ngarimumbia honi mnyezi mungu. Baini tikado handani uikoni honjani ma problemu za tuwa husu na singa ranzo stirinji imaluzi ninu ngi wana mashakame njingo ino problemu zinji ya mashababi wa ishi ya arumwe imaluzi ninu no kwa jazalo ikoni shari kubalikai wa ikoni ba nangwa isho ikoni ngoto jwa urenga taksi vanu hujao ujao siwanti yabo hizaho amba wana ikoni tawala na ula mwana mwashi hila mwana mdimana mwana ngoto jwa uzia taksi yabo amba izu anzaho uonu mbali yaho hao mjomba ho yu amba izu anzaho mwale umraunu wala wa ikoni na wabu wa yesho hunu tena kwa tuji kubali kaba nga yesho ikoni yu ndi problem hai ni uyeshi hunu nga yeshi ikoni hai ni uyeshi hunu nga yeshi ikoni zoni zora bambia nuka leda holila langilo ikoni hai ni tatibuza nzipia wanawanua joshi na walirenge mateka wakenilo shayabo tinabo tisa hao walirenge wakenilo ile mnilo ajali renge usenu mahakamu shayamba vio karnao subutirzi fani naranzao imahakamu hawe jandarmeri inibahamedo senu ilio itahe serikali wa kenele daho hilo polisi gendarmerie polisi municipali mahakama wao wahifadhile daho hilo rare njaji ama problem banga tukonja ama problem wao nao problem si mashababi wa amani na tatibu abo bese wana malo wale mizu kiwao wenji wale wana si lazimia mimi kwa jango husu shatama mnongole kalim na mbeukana na mdehifadhi bo bodaula na mdehifadhi bo mahakama ilo wana wangu wa mashababi wangu watijita ama problemu beka wajita ama problemu zonde zijiri wa harumani mabavu zonde zijiri wa harumani miji ngaritungo utoto mashababi ngu watoto wa huwa njia haruma problemu mguna wabarikibata wa unu wa one problemu inu wamba narijuu herishemeze raze jajiri wawo nge yonde risala mimi na kawitoo ekati jeleza nai na mtawasamaha shari kawja herishemeze kauja shemeze shima shababi wa ikoni ya uka henye hima hakame he sirikale na mdehifadhi benga ranzere rihifadhihe wanitima shababi wa ujawa menu ujama nizuwa numa shababi wa urenda njema nuwa jamba wa riparao njema zinuri zirihunde wakam chaba urenda na yuwa jorenda na ikangwa nzao na hini kangwa rendu njema wajujwa urenda njema ya vo haini tatibuza ntipia na mdehifadhi sinauja ukamleha kuu Shele kati liwazi, au tele orsije ni wananjo nambe, shema haa umuhimu wa rihansi wanu, amdobimbe jei, lehifadhi ya hatu siyo mashababu ya ikoni, lehifadhi ya hatu aruma, elebafula hatu, mimira ya hatu, watije wangu wangu haimu. Kwa jujo uranti arumu yebeshe la mamjujo uihula, mwitikama problemu, wawaritama problemu warimanisi, yujujo hula ni mdomdoa jileda huimu. Habunge haufubi, amtawasamaya katende... Tene kinyume hao kati sikaha juu ya wao haini tatibuzo ntipia kauja rilile mshireze wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakati na mkazo kifia wao
Halilujin benamet kumorenfo. Anfikiri mbose simungoni mu andobeka ndo randi harapara haru mwele daho ilo. Osikuwe ya mba demu nyele daho ani ranzide arugu hata nyumba. Ya kavunza ya nji haru mwele daho ilo haone sokali mla haa. Pasi roka ya yabonge na mashindano ya hede na mru demana kaufanya isu. Du ranzido siku hata jengure lelo. E polisi ya gendarmeria ja wajayabu wafanya mahajisi shakar japarushi ya mnagadada. Stadiri ngarlindawe mahakama wafanya za hao. Sha leo ima shababu wekoni watanganyi haba nuhu jimilifu hao. Tika hanzani hakikishiwa. Ibisa aranzulu sikuwa tejehule lelu. Mwono alama ya mvura nuwanduwa uwa hili waka wajaharu mwa hile daho hili waka nza wabaruliana. Yude mana majuha mhifavu yu mraya no mji hau inuna mna hindini ya mtanganyi haba nuhu. Marahabi. Mwamba toa 50 milio vahe kadari kwa tutu vahe haja wataa, yu problem. Amadi na mnazukiwa mwamba dala madabu da zini sahabu, nzenzi ya zamaka uzujole ya heji. Abo mkina mkerati, baba nu safara leo, shababido kozo, shababido ufo, shababido wano. Sima shababa ikoni leo, rielewa. Nane ke daula, ke jajuhu ya regeze mwogo zini, watuwa na dembe nwalu ya, wazingari ardu, siwa na waikoni, ngaratuenda la renge ardu, viinike mabama na hatu na demele ikoni. Wassalamu alaikum. Mfikira batsi jibu. Mfikira mwenye kina mna. Gabjula na kwenye kishamba ba kikoni au tabalbala ili rinike hamfu hamfu. Kalo rwenye ngao hamfu rinike daula ikoni. Maneno kama daula ikoni yule polisi municipal. Procureur samahani na maswala hilo yeba kalo jeli tabalbala entry ya mji na mji. Kalo tabalbala. Kini sanga mjo. Kini shiha mwaba shabadi wa ikoni mwelimu alirenge. Yeba kalo jeli tongeza o shabadi wa dembeli. Bara dembeli gabjua o. Kwa nao ujambe wa wanzuwa renge, mbele ya belbala, atu mijina miji. Fikiri ndoza ya nongo zenu? Zenongo zenu zifikiri mo. Au kana ala kula hali, karunoka ikoni jerulani wa moroni, karunoka ikoni jerulani wa misani uli, karunoka ikoni jerulani wa funguru. Eke daula, kwa jachu hamarisu wa lalini, watu wandu walue hawa, wa renge nyumba yinu. Wakaniwa hata insu wa ujokane ama ni abaduwa na daula, idanikweze la kilewe, si wana wa ikoni nga doi renga, havu, inike polisi municipal ya ikoni, hati ama ni kensi. Afikira mati jiwele suwa lalawa. Salamu alaikum. Ma izo ambu hamba ya mahadisi yanu pia zuki watu abdala hayamba pia shema suali na mna haja manashi wangu hajibu shaka ya kambenu anu inu kodi okoli ranzo sisi wazo siwa na waikoni ukama dena mna hadisi ya jiri parten zima inde irenge wana masivili wa hansi ya partenzima wabiri waele wakainu tisirikali tuduwa hantu wanguwa. Waoba wangu wana wanzani wangu wana famiko. Waja wapareze famika hau na wanzani wawo wakaanza honda renge nyumba hau. Ea renge nyumba ya ibloke wumino humvu. Hajua kanga wana waikoni wanyanyahe ya hule asha. Kangu wanzuwa reje hundua renge nyumba hau. Hajahani wamu. Simanda ukaa na mferamadu yo mitima haka masha hizo njo shida nifanye. Amjojiswa na waikoni rijuwe wasisebale lo. Haukaizwa nyinyi mjua upia ukawa. Enamna ikoni kwa uvumbula. Shasina mbanongo nzima ukawa, sina fieri nifu. Rudungana na mdu, ridungana nae. Ikamdunge na manzani. Rekae mwire, rekae mwe mashaheni mwana mwikoni aduane na manzano wae. Rezembi zahe, rezenjema zahe, mwana mwikoni kambadi mwa. Yabo, eze kote izozo mbile heni mdunge na wanyanya ikoni. Yode mahala mimi. Nda najuso wa huwangu wa mkanga bo zahala nzoli sisi. Auka o wazingare nyumba wamba kane zinongo zinu. Mwanzo amani wazivewe mahakama.
waho wala wadu amba ngwanda renge nyumba wamba izo nizo sisirisa hawa risahara ndevuri wonaninea ni manzani wangu ni parti zombili wandu watsai amana manzani wangu manzani wangu wamba aizi hansahari juwezi habari za jiriba sedeti saho wanama rangu nsuyo atalele nsushulu mwona na wamba kawa garanzo mahadisi ya uka enyumbane ihensi zwe mahaka ya voliho si wangu lona piyeji zinjizari hansiza shaa nizo ziku watu ya hamba karielewa kuhelewa nda wajarudu se mahakama ni sirikali kakartuje mananza zizini ya zali wa ikoni awi mananza ya rendo wana wa ikoni nesi isi nuwanyanya sirlo wanzangu wa aezi ba iki haribe lila shari shari amba hizi wanzangu watu ambange na problemu likanzara isairi regi e fami ya huwe ya nzuwe lewe mapesa ngena fami ngena na wanzani kwa na ukirewe mzumba ya burumuwa haki za haki sisi wanzani wa aizi karjuhi marimanili ya voo na zuki watu dago wakauju mambia ara na mjoka ulua wabure rijibane bure hanfira ya tsuri husu na kwede mana zuki watu ya rongo hajiku kaheni rongo zijiri yo nizireje bwede alilu eza kanza zijire zensuzila zensubili za bakizini waka ngabo kipilwe ya wawo ya suhansi wani silikali hee famia hee wanyanya si wakaanza ndua ya tsahe wanjie bao aborujo kari frontia na wana waikoni na wana waikoni wajo kawajibana harumai arudhi ya ikoni yodi mana bise masuala ya haja zuki watu ya shemeza ka esirikali na wazingare mimba yenu tujubwa wajibwa na kozi muna nzeka shidi tijeleza mimi ya mnasu ala mtiki wa mwisa haida mwisa uchu kwa wangu upanumezisha maendelea buo utani kamuru harungu ndwe makalima ya bdala mungu rango karokushababi wa ikoni kwa jala hauruni yile suala lungu juhunde mwisa umema wahani Eba itwa daho nda shivi shilo makama, ikao nde shilo na mjara daumi, zilambawa za matanga zo maziparavangu, zifaliki ya mfumuni ya mau ulijuo uri mba uso. Amukazu ya wanamu. Assalamu alaikum. Awa hore za suala, ino sila kabidiri huzisi. Sisiri, ilala umalahoni hatu, reunuka kwa vuhoma. Oui, mais dire chez mes amis, moi, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de ba hakika ndio jibu la karifa ya boizo kafu jua ulone do sio ya hanu ndio ngaja yao ye ulonayo umgala nyari ya jamaa zano bozini de mbua he janda meri ya saifani ramadan ndogo mana ta ramadan ya lazim ya ri ai ya mete or ramadan ndogo kama nzane ngani baga mesu ala hambu kama ni mungu mbongo kalibi yao watawe dawa na boizo ndogo ko ngazibungana na sharia na hunu mwamba nyinyi domodo marenge ngimu ni ke police municipal na bomro jwele wakaya e municipal ondo kanse hashari wajojo intervene wowo warenge labda ngi ngoto msadwa hanu mtahe ni nyinyi akawa ni kamndo ngalia nduka tujua ono ya hindini ndo nyinyi mjoka oreaji harumwa feri na hunu ngabo la meri police municipal ngabo ondo lazimu muone wariaji kako jariaji nge mtuza nisaidi pia shahunu mtendeza kanyinyi nga mnyona mwarenge nyumba mnikemu e municipality eba yu kena mwengeza balbala au kanyinyi nje mji hunde nja frontene ne porto de lordo wakongo joni saka kamtina ruhusa yu kamfanya alisama daimu alayu suwalama suki watu abdala halichibukia inula labira manuha pareze chanibukia shaulihu ezinongo zinzi jiru edwamana magwamana olo harmatsino harmel bergulino enim gabe shoa communication ga jiru inuri jali pare surtout de meri wa hatu manuri ka weshelezi ya jina mna abdala ba ma shababa ikoni wa wanu pia wa jufumu ru wanza ankibi ru wasoma pia ga siwa na bozinu rikahuja oliho rikanzari wanisi ninga mi responsable ni zo namba ukamimi na corona aezi na tsahe
arrangement mjwezi jiriwe kwa yanzo ya njiwe pasuke hamba ngabo mashababu wa ikoni wapulo izo nedana zelewa izo timpaka msozi tavura wa mpi shatsele wakana ehu mvumu natsahe arrangement wanguwa sahawa iliona arrangement kwa suruwana ya kwa wanuwaelewa mazuki watu ya kunda kwa kailu waka garanzori wanisiwa ya kwa parao emeru wahele bavu lahele bambao ya mbwani yende ya tomuhono ya zingare emri ya kanzate msajaji harumwe elipashira ekaka jenda sisi karna ubuli wa ditinwa msajaji ekevwa maana ya libali kajaju hayenda renge nyumba ya hifadhu ya hifadhu ze kote zombili ya hifadhu cha sisi karna ulinda ya hifadhu go garjoji hifadhu garjoji prete eshe ushahatu garjo uonesa uka sisi wangu wa uvumilwa si wangu wa usaidia chasisi wangu wa utinwa pia jirumilo ya bobo na ili wakari rumilo narambia we mere nda renge nyumba ekaka jenda au hende hazi ilo nene polisi ayi mashababa ikonu wa jwani katangalaze sura za wandu wa mpia wandu wa kule kezaze nungu za ikoni wandu wa kumenyaze nungu za ikoni yee mumni kameri da anizilira zinga Abutinika. Ewa, abo elo zero. Abasi nongo zajiri manama zuki watu fundi watu alwa ino selo swala lu sisa ilo jem. Singaramba obanga 48 euro. Eze nongo zuni fori hunde swala la hali. Banga 48 euro pasenga si semen. E ukendi ya juzi rango ya hoa ujalelo kwa jokawa sinza haikoni. Chamnye zimungo hansi majiburilu rindo tashe. Bori hungu majiburilu, fana nabdala na wanchi waelewa, wanenda na singana wambia, waelewa kama problema. Abonga abo wapara, raka uroha, rikiwe, utibitifu wa heze nungo zimu. Ngabo kote itawa, urso helewa. Ngabo singa rujua emera, uka nabdala hazamba, ngabo washinda waelewa, ngabo watoshidu waelewa, huwa rambu wakabano, wakanza tula na pia javo, wakati mnungu, danamru ya kanzaro hore mungu. Shauli honga sinamba subi rambadu. Njwambia, mfumiwa hatu emeri, banda mnyezi mungu wakode emeri na apresi. Emeri rangwele rainu, ndi atisahe mba, ndi atisahe juweza kanza zifanyiwa. Ekaka jenda, abo mimi nakaenda na ziyo wa kanza wanda renge mba mjemba, mjemba hawa hata wauna watsaha, wende watsaha amani wajua wa umbi sabu wabo ni kanza tithara ulu wa nikirejewa. Ya wele dele la hatu, ukartu jwe mana ujo zabla, karantuto, karna ujo wenda mjumu wabo, abo iso son duzori nuwa mva reagiru. Parce que Mary, on a fait ce cinéma, car on a fait ce cinéma, Arbi a été armé, il a été armé. Il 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 ya ranguwa ka utudaruma pie ya manisiwa ya jowu teshedo ya hizo mati ya nziani hawa hawa hayu hawa manda huvu mwansi humbili mwakanza mtu aruma problem ya hizo masamaziti ya nziani hawa hayu ya kamera kajari ajise ya kaisirikali kajari ajise ya shababi mwikoni uono kaya dangeta inu ya niso alisabanu maluzini huendila hagula ya hizo maziti ya nziani hawa hawa mwiju hawa mwiku hindini au hifadhi esharafa za honi assalamu alaykum izuratanzian doka banu sartwali ya manasari rione police municipale waso avertisseur en espagnol que tu de mal ici que menchi na bom ndu ahula na ahuza et problème que ya on go wa il que tu bidwa ba kya bola abo jaru wa jushima si si na duwa to katumbi samsamba katumbi sambajini no Ketsubi doit être condamné, Rahima Kamedjaro. C'est tout. Elle dit que c'est simple. Il y a des manas à régler la décision. Il y a Karim Pareni, il y a Machababisa, il y a Montipia, il y a Moneseni, il y a Kana. Dans 48 heures, et Kemera, Kajen, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Merci. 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 Merci.